3 ni hatari gani ya kujifungua kwa njia ya kawaida baada ya kukatwa kizazi ama kufanyiwa ule operesheni ya uzazi katika mimba ambayo iliyotangulia. Kwa hivyo hatari ni mbili sana sana. Hatari ya kwanza ni kupasuka kile kizazi. Waweza ukaumwa sana na ama mtoto akawa ni mkubwa sana ama daktari akawa labda kupatia dawa ya uchungu ambayo haifai kupatiana kama ulikuwa na ule mkato katika kizazi na ikakuletea shida ya kupasuka. Na ukipasuka mimba ya mtoto unaweza poteza maisha yako na mtoto anaweza poteza pia maisha yake. Lakini angalia part 2 na part 1 kuonesha ujue ni wakati mgani ambapo unaruhusiwa kujifungua kwa njia ya kawaida baada ya kufanyiwa upasuaji katika mimba iliyotangulia. Na ya pili, hatari ya pili ni unaweza ukaumwa na labda ile sababu ambayo iliyofanya ukazaa kwa operesheni ikajirudia tena. Kwa hivyo na basi ukaumwa na bado ukajiingiza katika hatari kidogo na bado ukarudi tena. Kwa hivyo kuna watu wengine wanasema kama ile sababu ambayo iliyofanya nikaenda operesheni imejirudia tena. Kwani inaweza jirudia tena? Kwani ni basi niumie niumwe? Siende basi tu nifanyiwe operesheni na niweze kupanga pia siku ya kuzaliwa ya kuzaa mtoto wangu na nisiingie katika hatari yote ama kuumwa na bado niende katika operesheni. Asante. Share and subscribe.